kwamba unapofika hatua ya kumwamini Yesu unasamewa dhambi. Hatua ya kwanza, unasamewa dhambi zako, zijapokuwa ni ngumu, zijapokuwa nyekundu, zijapokuwa nzito, zinasamewa mara baada ya kumpokea Yesu Kristo. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unabatizwa. Hatua ya tatu, unaishi kama mtoto wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea walifanyika nini? Watoto. Kwa unaposema Yesu na kuamini, ghafla unabadilishwa, unaingia katika mji wa Mungu. Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kukulinda. Shetani anapokugusa akutani na wewe tena, anakutana na mtoto wa nani? Ndio maana nikwambia, ukiona Mkristo anakimbia mchawi, ni Mkristo wa hovyo kabisa duniani. Nikutana mchawi tena ndio namvimbia kifua, unitishi, unibabaishi, mimi ni mtoto. Anaogopa kulala usiku, ni Kristo. Sio tabia ya Wakristo, kwa sababu wewe unalindwa kuliko malaika. Malaika wanafanya kambi kukuzunguka maisha yako, sio kawaida tena. Unalia, sijui nitafanyaje kuhusu ada ya mtoto. Mkristo, hiyo sio tabia watu wa Mungu. Hawaogopi. Kama mtoto atabidi asisome, asisome. Lakini huyu Mungu atanipa kila anachokihitaji, nitasomesha na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hawana hofu. Ni watu majasiri, ni watu wajeuri, wanamjua Mungu wao. Kwa sababu wanajielewa ni watu wa aina gani. Mtu mmoja akasema, kama nimekosa nauli ya kwenda mjini, siendi mjini, kwa lazima niende. Bwana Yesu asifiwe. Au nitakula ugali, nitatembea. Naanza kuwa na mashaka, naanza kujifanyia fanyia mambo ya ajabu. No, sio Kristo. Au watu ni majasiri. Kwa nimekwambia, hatua ya kwanza unafanya nini? Unasamewa dhambi zako za leo, za jana na wala zijazo, zimesamewa. Ndio maana Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka 9 anasema, tukitenda dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya. Lakini tukiungama dhambi zetu na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki, naye atusamee dhambi zetu zote. Wakati wowote kama umejikundua umetenda dhambi, rudi pesi, Baba naomba unisamee kwa jina la Yesu, rudi tena, naomba unisaidie. Umesamewa. Hata iwe dhambi mbaya chafu kiasi gani, Mungu anasamea. Kwa la kwanza, unasamewa dhambi. Asije akudanganya mtu kwamba wewe ni mdhambi. Sema hapana. Dhambi yote nayoijua ninatubu pesi, na hakuna dhambi Mungu asamehe isipokuwa dhambi ya mauti. Sasa hiyo tutakuwa somo lingine wakati mwingine. Kuna dhambi inaitwa dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti ni kuwa umeokoka, umemjua Mungu, unaamua kuacha, unarudi tena kwenye uchafu. Hiyo dhambi kusamehewa kwake anajua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi nyingine, hata kiwe ni dhambi mbaya kuliko zote duniani, Mungu anafanya nini? Anasema kama magharibi ndio kwamba ina mashariki, ndivyo dhambi zao niweka mbali nami. La pili, unafanyika mtoto wa mbinguni, mtoto wa Mungu. Maana yake jina lako linaandikwa katika majina ya raia wa mbinguni. Wangapi wanataka kupiga kula? Umeshapiga kula? Bwana Yesu asifiwe. Unapewa kadi ya kupigia nini? Maana yake ukienda kwenye kituo cha kula, wewe ni mtu wa tofauti. Mtu ambaye hana kadi na yule mwenye kadi ni watu tofauti. Unapewa utambulisho. Ndio maana nasema, Baba, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Anasema vitabu vikafunguliwa, na wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wakaingia katika raha ya milele. Kwa kuna kufutwa jina kwenye kitabu cha hukumu, kuna kitabu kinaandikwa jina lako, sijui namba ngapi utakuwa. Una kitambulisho cha mbinguni. Wenyeji wako sio dunia hii, ni mbinguni. Wewe sio mtu wa dunia hii, wewe sio Mtanzania, wewe sio mtu wa ulimwengu, wewe ni mtu wa mbinguni. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4, natamani tusome pamoja. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 20. Tukakitoka kidogo leo katika kitabu cha Wafilipi, kwa sababu kimetaja vizuri sana kuhusu sifa za watu wanaoitwa wenyeji wa mbinguni, tofauti na watu ambao ni wenyeji wa dunia hii. Kuna sifa chache ambazo ni tabia
ya watu ambao wanaitwa wao ni wenyeji wa mbinguni. Wa Filipi ile sura ya mstari ule wa 20 na 21. Sikiza kwa makini. Wa Filipi ile sura ya 4 na mstari wa 20 mpaka 21. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaweza kuona wazi kwamba katika maisha ambayo tunaishi sisi, wenyeji wetu ambao Mungu ametupa, ametufanya kuwa ni watoto wa Mungu, akatutoa katika utumwa, akatuleta katika pendo la mwana wake ambao ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa namna hiyo akatupa kuwa ni watu ambao tumepewa uzima wa milele. Na hata katika uzima wa milele ambao Mungu ametupatia, ina maana kwamba tunakuwa tunatembea kama sio watu ambao ni wa dunia hii, bali tunakuwa ni watu ambao tumeingizwa katika pendo la Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu wenyeji ambao Mungu ametupatia au maisha ambayo Mungu ametupatia ni maisha ya kuweza kuondoka katika utumwa wa dhambi aina yote, mateso ya dunia, na kuingia katika wana wa pendo la Mungu ambao katika Kristo Yesu sisi tunahesabiwa haki Mungu Baba. Ninaomba tuangalie pamoja andiko linatuonyesha wazi kwamba sisi wenyeji wetu si katika dunia hii, ila ni katika ulimwengu ambao amekusudia kwa ajili ya watakatifu. Na unapoenda kusoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4, unakutana na baadhi ya tabia ambazo ni za msingi sana ambazo Kristo alizitaja kwa ajili ya watoto wa Mungu wanapokuwa wanaishi duniani. Swali ni kwamba hizo tabia ni za aina gani? Yesu wastahili heshima na utukufu.